hii neno msaidizi leo lina ukakasi kwa sababu ya maana inayotumika leo leo ukisema ni msaidizi e, ina, ina maana kama vile anaingia kwenye kutenda kazi baada ya mhusika kuwa ametoka lakini baadhi ya maelezo ambayo baadhi ya watu wanatumia kama msaidizi ni kuonyesha kutokuwa na uzito sana kama fulani ambaye anasaidiwa ukifata maana ya matumizi ya neno hilo leo lakini hilo neno kwa hakika huenda lisiunge mkono sana juu ya jambo hilo kiswahili kimetumia hilo neno msaidizi lakini neno hilo lina zaidi ya uelewa huo kama ingelikuwa wanalitumia vizuri zaidi leo wangeitumia neno mwenzi wangeitumia neno pacha wangeitumia neno wa aina yake kama wangelitumia hilo neno katika tafsiri ya kiswahili leo narudia wangeitumia hilo neno mwenzi n wangetumia hilo neno pacha wangeitumia hilo neno wa aina yake kwa sababu neno la kebrania linaitwa ezeri na E0 ni haina maana tu ya kusema ni msaidizi kwa uelewa wetu leo pengine kiswahili kili pata shida wakati wanatumia lugha hiyo kuliweka katika neno hilo la kiswahili cha kimvita wakatumia neno msaidizi lakini hata sio tu kiswahili hata kiingereza kinapata shida kuliweka pamoja lionyeshe wanasema tu ni help meet. help meet, uh, uh, yani anayekutana na, na hitaji anayekutana na hitaji ukilifuatilia sana hata kiingereza nao wanapata shida kuliweka vizuri ila maelezo yanapozidi kuongezeka na kulieleza ndipo inasaidia uelewa wa anayetumia lugha hizo zote mbili ama kiswahili ama kiingereza ama lugha yoyote ambayo inatumika hapa duniani lakini ili uweze kufahamu matumizi mapana ya neno hilo ni vizuri urudi katika lugha iliyotumika katika uandishi ezeri mwenza ezeri wa aina yako ezeri pacha sasa kuna kitu ambacho tunahitaji kujua hii ina maana ya nini hasa kwa nini lugha hiyo itumike lugha hiyo itumike turudi tena tusome wote kwa pamoja uh, tuone kwamba nafasi yake hii ni nini maana yake? Ukisoma mwenzi ama pacha, nakumbuka kipindi kile cha kwanza wakati tunaanza hapa a, kabla hujasema ndio nakubali, nilisoma mara kile sura ya pili mstari wa 14 hadi mstari wa 16 alipokuwa Mungu anasema ingawa ni mwenzako. Alitumia lugha hiyo hiyo ingawa ni mwenzako kwa maana mke wa ujana tutakuja kuonoko baadaye, alafu Mungu ni shahidi kwamba unamtenda mambo ya yana ingawa ni mwenzako iyo, iyo inueno, ambayo ambonasugumsia mwenzako mwenzi wako wa aina yako sasa uh, nini atambue huyu aliye olewa atambue yeye ni pacha wa mme wake ni mwenza wa mume wake ni wa aina yake yo mana biblisema wakufanana naye anafanana naye kama tulivyoona mstari wa moja hadi mstari wa ishirini na tatu ya mwanzo sura ya pili wakati mungu alipoumba huyu mwanamke alipomleta kwa mwanaume na ndipo ndiponasema mwanaume akatamka maneno haya huyu ni nyama katika nyama yangu na mfupa katika mfupa wangu nahitaji uone jambo hili la pekee mara nyingi lina shida uelewa rudi tena hiyo mwanzo mwanzo sura ile ya ya pili nataka tusome wete tena mstari wa ishirini na tatu kuna kitu ambacho nahitaji nikieleze hapa mwanzo wa sura ile ya, ya, ya pili na ule mstari wa ishirini na tatu biblia inasema adam akasema sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu basi ataitwa mwanamke kwa sababu ametwaliwa katika mwanamme sasa sikiza kidogo lugha ilipoendelea na wanadamu ni, wa, wanadamu ni wajabu sana waka wakatafuta maelezo haya maelezo yanachangia yana kuleta shida kwenye ndoa lakini unaweza usielewe yana shida gani haya leo ukisema mwanamke ukasema mwanamme ukiuliza wanakwambia uh, ni, ni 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 jinsi ni jinsi waingereza uh, wanasema ni jenda hiyo ukisema gender unasema mwanamme mwanamke si si ndio watu wa mungu si ndio watu wa mungu lakini hilo neno halihusu jenda nisikilizeni vizuri wa kwanza kulitumia hilo neno ni adamu maname. na na ni vizuri ujue mungu anapoandika uh, maneno haya watu waelewe mwanamke ni neno lisilohusu jenda halihusu jinsia wala mwanamume pia halihusu jinsia sikiliza jana nilipokuwa ninasoma ile wa korinto ya kwanza uh, ile sura ile ya, saba, ya sura ya moja mstari wa saba hadi mstari ule wa kumi na mbili nitasoma pia leo lakini nataka ujue jambo hili yeye alipolitumia hilo neno ataitwa mwanamke isha ni maneno ambayo imeanza na mwanamme ambayo inaitwa alafu ikimalizia na kin, a ambayo inaleta kuwa mwanamke ndio maana watafsiri wengine wanatafsiri wakisema mwanamme mwanamke kwa sababu imeanza na sehemu ya yule mwanamme halafu inamalizia na ibainishi upande wa huyu aliyepatikana sasa kiswahili ukisema mwanamke ama mwanaume unazungumzia jinsi ni wa kike ama ni wa kiume kiingereza napo hivyo hivyo wanatumia neno ni... jenda ya, wanatumia jenda lakini hilo neno halina uhusiano wa jinsi lina uhusiano nani ametoka kwa nani naomba nisikilize vizuri neno mwanamke halielezei jenda neno mwanamke nielezea ametoka kwa nani eh, unyoosha mkono kamba nisikia bizuri. Aha, leo leo ukitumia hilo neno wanabagua kwa maana ya jinsia lakini nenyewe halina maana hiyo kabisa katika biblia halimaanishi hivyo mwanamume wakati anamwita huyo ni mwanamke alisema kwa sababu ametwaliwa kwa nani A, hivi hivi kuna ambao wameanza kugomea maneno wameanza kugomea maandiko <laughs> niwone wanaogomea biblia inasema ataitwa mwanamke kwa sababu gani kwa sababu gani ametwaliwa katika nani mwanaume yaani kama unataka uelewe maana ya neno mwanaume mwanaume ndio maana unaona jambo kwamba inahusu ametoka kwa nani na ndipo maana anapokwenda katika ile sura ya tatu akielezea wewe ni mavumbi na mavumbini utafanyaje utarudi akielezea yeye kama muumbaji na alivyomuumba huyu mtu huyu mtu alivyomuumba amechukua mavumbi ya ardhi akamfinyanga akawa nafsi iliyo hai na anapokuja kuleta mwan, huyu wa pili huyu ambaye anampatia usingizi mzito na anachukua ubavu na anauleta mwanamke na ndipo lugha inaeleza hivi huyu mwanamme anahusiana ame kwake nani amepatikana na mwanamke ametoka kwa nani kila mtu anayetumia majina hayo akielewa uelewa huu hahusiani na jinsi inahusiana nani ametoka kwa nani na nani kwake nani ametokea ukishajua habari hizo huko tunakokwenda utakuja kuona kinachofanyika sasa hebu wa kitabu cha wakorinto ya kwanza tena ili tuingie sura ya kumi na moja tuone kile ambacho biblia inaeleza wakorinto ya kwanza sura ya kumi na moja na ule mstari, wa, mstari ule wa saba tarudia tena fungu hiyo kwa, uh, mpaka mstari wa kumi na mbili kuna mambo ambayo inahitaji tu kuyaona kwa pamoja uh, kwa maana kweli haimpasi mwanamume kufunikwa kichwa kwa sababu yeye ni mfano na utukufu wa mungu lakini mwanamke ni utukufu wa mwanaume uh, ajenda inayozungumzwa hapa eh, kabla sijaendelea na mafungu yanayofata uh, wakristo waliokuwa kanisa la korinto kulikuwa kuna shida moja hapa kuna ajenda ya ibada na mwonekano wa mavazi yao wakati wa ibada lakini sio hivyo tu akielezea mwonekano wao kadhalika katika maisha yao ya kila siku bahati mbaya sana ninaweza kukiri hivyo bahati mbaya sana leo watu hawajui kile kilichonafanyika hapa na wamekifanya kama kuwa kanuni kanuni maana yake ni tunasema kinachofanyika hapa dodoma basi kifanyike dunia nzima hawajui kwamba ni sera na sio kanuni sera ni nini sera uh, sera inaweza kubadilika kulingana na watu husika hapa paulo anatatua ajenda moja kubwa wanaume na wanawake katika mji huu wa korinto mira na desturi zao za namna ya kuvaa mwanamke mwenye heshima mwanamke mwenye adabu katika jamii mwanamke aliyeolewa alipaswa afunike kichwa na kitendo hicho kilionyesha heshima kilionyesha adabu kilionyesha kwamba anajijali anajitunza mtu mwenye maadili na huyu si mkristo huyu ni mkazi wa korinto kwa lugha nyingine sio korinto tu lakini ilikuwa ndio tamaduni wa rumi ya kare katika karne ya kwanza sasa injiri baada ya kuingia wanawake wakadhani haina maana kuleta tofauti hiyo na wakatamani kukuwa kujiachia namna ambavyo walikuwa wanafanya na hiyo ilikuwa ni shutuma kwa kanisa na neno la wokovu jamii ingeona hivi hii dini inafundisha ukahaba hii dini inafundisha uh, kudharau wanawake hii dini inafundisha kudharau misingi na utaratibu wa ndoa kwa hivyo paulo akawaambia hivi kuwepo kwa yesu maishani mwao hakutangui yale mira na desturi katika upande wa heshima ya mtu katika jamii mambo yote yanayoleta heshima na utu katika jamii hayatanguliwi na dini na kristo hamaanishi hivyo ndio maana anasema italeta madhara katika uhusiano wao na mungu na watu wataona haifai ba baadhi ya viongozi wa dini na baadhi ya wa, wa kristo wakachukua kuwa kanuni kwamba mwanamke lazima avae nini afunike nini mnanisikia mamunisikii lazima afunike nini kichwa sasa hiyo ni swala la kitamaduni la mwonekano wa mwanamke wa kirumi karne ya kwanza ila watu kwa kuto kujua wanafikiri ni hali ya kiroho kinachosemwa hapa kanuni ni hivi heshima ya mtu ambao kristo anataka ibaki iendelee kutunzwa na kama mtu asije akatumia kuwa mkristo na akaharibu heshima ambayo kwayo jamii inaitambua sasa ni baada ya kueleza hapo ninachoweza kusema ni hivi tafadhali tafadhali hiyo nikuwa ni heshima ya mwonekano wa mwanamke katika jamii ya rumi ya kale Sio sio, sio sio dini ya ya kikristo hapana ila heshima ya mwanamke aliyeolewa yeye aliye na mme yeye aliye na madili safi katika rumi alitambulika namna hiyo ya kuvaa sasa ukristo ulipoingia mungu akaona wanawake wanasema hiyo haifai kumbe lilikuwa jema tu kwa taratibu zao na kutofanya hivyo kungelifanya ifanya njiri uchukizwe na atu watu, watu tabia mbaya sasa leo wewe ukivaa ama usivaye, ni vizuri uangalie ni kitu gani katika tamaduni ya kuonyesha heshima utu wa mwanamke na mwanamume na tofauti ya kimaadili ndio maana tunatiwa moyo mwonekano wetu uoneshe maadili Hili, kuwa ukristo sio kuishi vibaya napoeleza na, na, jambo hilo nirudi kidogo katika swala hili aa, nisome tena hapa sasa uone kwamba mwanamke ni utukufu wa nani soa ule mstari wa nasoma ule mstari wa nane maana mstari, mstari wa saba lakini mwanamke ni utukufu wa mwanamme maana mwanamme hakutoka kwa mwanamke bali mwanamke katika mwanamme wala mwanamme hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke bali mwanamke kwa ajili ya mwanamme kwa hiyo imempasa mwanamke awe na dalili ya kumilikiwa kichwani kwa ajili ya malaika walakini si mwanamke pasipo mwanamme wala mwanamme pasipo mwanamke katika bwana 12 na mbili mana kama mwanamke alitoka katika vile vilevile mwanamme naye huzaliwa na mwanamke na vitu vyote asili yake hutoka kwa mungu hukumuni ninyi wenyewe katika nafsi zenu sasa sikiliza kinachoelezea mungu anataka tujue hivi paulo anatoa ufumbuzi wa utaratibu wa heshima katika ndoa na katika jamii analeta akili yangu na yako kwenye uumbaji anasema aliyetoka kwa mwingine ni mwanamke alafu pia akasema mwanamke ni utukufu wa nani mwanamke ni utukufu wa nani wa mwanaume lakini akasema mwanaume yeye ni mfano na utukufu wa mungu usisahau anatoa oda katika familia alipoanza ule mstari watatu nataka watu wajue sasa inakuwaje tena mwanamme awe utukufu wa mungu alafu mwanamke awe utukufu wa mwanaume ni vizuri kuelewa nini maana ya utukufu kabla ya watu hawajaelewa inakuwaje juu ya jambo hilo sasa kabla hujaelewa jambo hiyo nenda tusome wote kwa pamoja katika ya kwanza ya sura ile ya pili mstari ule wa kumi na mbili hadi mstari wa kumi na nne ndipo tuje tuone hiyo lugha inayotajwa hapo kwa nini maandiko yanasema mwanamke ni utukufu wa mwanaume timoteo ya kwanza sura ya pili alafu tusome ule mstari wa kumi na mbili hadi mstari wa kumi na tano simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha wala kumtawala mwanamme bali awe katika utulivu kwa maana adamu ndiye aliyeumbwa kwanza na hawa baadaye wala adamu hakudanganywa ila mwanamke alidanganywa kabisa akaingia katika hali ya kukosa walakini ataokolewa na uzao wake kama wakidumu katika imani na upendo na utakaso pamoja na moyo wa kiasi nini lugha hii mwanamke ni utukufu na hii lugha inayoelezewa mwanamke aliumbwa kwa ajili ya mwanaume hilo neno leo nisipolieleza vizuri lina ukakasi radha yake sio nzuri sana katika jamii ya leo hasa ambayo inataka kumdhalilisha mwanamke uh, ukisoma hiyo kauli inaonekana kama vile mbona mungu anataka wanawake tena wadhalilike si hivyo si hivyo biblia inasema mwanamume hajaumbwa kwa ajili ya mwanamke ila mwanamke aliumbwa kwa ajili ya mwanamme pengine nitumie lugha hihi inavyoelezewa ili nielezee mpaka uone utukufu manaake ni nini lugha hiyo hiyo yesu aliisema pia katika marko sura ile ya pili na mstari ule wa ishirini na 28 aba na aliposema hivi sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu na si mwanadamu kwa ajili ya nini ya sabato naomba nataka kulete neno ili uweze kuliona vizuri kwamba mungu hajaumba sabato kwanza ndipo aumbe mtu mwanadamu ili aumbe mwanadamu wa kutunza sabato hapana badala yake aliumba mwanadamu halafu akampatia sabato sasa, nina tafuta ili uweze kuelewa kwamba kwa nini huyu mwanadamu apewe sabato ndipo nije nikuelezee kwa nini huyu mwanaume mungu abanaeleza anampatia mwanamke sasa sikiliza vizuri ikiwa unahitaji kuelewa vizuri kwamba mwanadamu ameumbwa kwanza halafu akapewa sabato biblia nasema mwanadamu alipoumbwa amepewa sabato na si sabato eti mtu aumbwe kwa ajili ya sabato maana yake ukitaka uelewe unajua hivi kwamba ili ukuaji wa tabia katika maadili katika uhusiano wa kiroho na mungu mungu alimpatia sabato sasa so so ukifuatilia unajua sabato inahufanya ifatayo kwa mwanadamu ninakumbuka ninaeleza jambo hili ili nitakaporudi kwa upande wa nani anaumbwa kwa ajili ya nini ili iweze kueleweka sabato inampatia mwanadamu kukua fursa ya kukua katika maadili katika uhusiano wa kiroho katika maendeleo ya nyanja zote haimaanishi ya kwamba amepewa sabato ili iwe kifaa chake haimaanishi hivyo wala kamwe haimaanishi ya kwamba yeye mwanadamu anapaswa atumie anavyotaka hapana badala yake yeye mwenyewe akasema mwana wa adamu ndiye bwana wa sabato safari hii akieleza yeye mwenyewe kuwa bwana wa sabato sasa so ninarudi kwenye hiyo wa korinto anaposema mwanamume hajaumbwa kwa ajili ya mwanamke bali mwanamke kwa ajili ya mwanamume. maana yake ni nini hasa ili isionekane ya kwamba mwanamke yeye ni kifaa chake akatumia lugha moja akasema ni utukufu wa mwanamume. nini maana ya utukufu anasikiliza jambo hili akielezea ya kwamba katika hapo mwanzo mtu asiwe peke yake anaona ndio maana kiingereza wanatumia tu help meet, ama wanatumia neno msaidizi anaelezea ya kwamba ni aina yake ambaye kwa kuishi wote kwa pamoja kinachojengeka pale ndicho maana hakutumia neno tena mfano ila alipokuja kwa mwanamke anatumia tu neno utukufu lakini kwa mwanaume alitumia neno yeye ni mfano na ni utukufu wa mungu ni kwa vipi mwanaume awe utukufu wa mungu na mwanamke awe utukufu wa mwanaume maisha yanaelezwa hivi katika biblia ndani ya kitabu cha methali sura ya anaelezea katika kufaa kote kwa mwanamke katika uh, ubora wote wa mwanamke aliyeolewa kile kitabu cha mithali 31 kinasema unaona mwanamume anasifiwa langoni ikiwa na maana anafahamika ina maana ya kwamba ubora wa mke unaleta kitu ambacho kinafanya utukufu kwa mwanamume kwa maana ya kwamba ni heshima kubwa ambayo mungu ameifanya katika uumbaji haimaanishi atakuwa kifaa chake Ha, ha, ila yeye anapoumba anapaswa mwanamume aweze kufahamu jambo hili ndio maana tutakuja kusoma huko kesho nafikiri ni kesho eh, kesho tutakuja kuona vizuri juu ya jambo hilo lakini yeye ni mwenza ni wa aina yake anayeleta heshima kubwa ya ukamilifu katika uumbaji wa mungu Vina, vitenzi vinavyotumika pale vinavyoonyesha ubora wa mwanamke na ubora wa mwanamme katika lugha yake iliyotumika ambayo yote inamaanisha ya kwamba hiki kinachofanyika si kwa ajili ya kutumikia mwingine ila anamaanisha katika ukamilifu wa umbaji wa mungu katika uumbaji wake nafsi hii inapokuwa imeungana na huyu na wakawa mwili mmoja ndipo unaona wote kwa pamoja wanaleta kuwa mfano na sura ya mungu lakini nieleze jambo hili pia la pili kwenye mwanzo sura ile ya, ya tatu mstari ule wa kumi na sita kuna neno moja limetumika nalo linasema uh, tamaa yako itakuwa kwa mmeo naye atakutawala neno hilo tamaa ni mojawapo ya maneno ambayo hayana yan, yanaleta ukakasi pia katika uelewa wa leo kwa sababu neno tamaa linaeleweka kwa upande ulio hasi zaidi kuliko uliochanya lakini nieleze hivi neno hilo tamaa halina maana yoyote ambayo watu wengi wanafikiri ni ashki ya mwili kwa maana ya kukutana kimwili lile neno halina maana yeyote hiyo katika lugha yake limetajwa tu mara tatu katika bibulia neno hilo mara tatu tu na halina uhusiano wa ngono neno hilo linaitwa e, teshukaa neno hilo teshukaa limetajwa kwa mara ya kwanza hapo mwanzo tatu likarudiwa mara ya pili katika mwanzo sura ya nne mstari wa saba wakati mungu anamwambia kaini uh, dhambi inakuotea mlangoni inakutamani wewe na likarudiwa mara ya tatu katika wimbo ulio bora sura ile ya saba mstari wa kumi pale haikutafsiriwa kama tamaa imetafsiriwa kama shauku lugha hiyo tamaa yako itakuwa kwa meo haimaanishi ninaongezea hamu ya ngono ndani yako la neno na maana ya kurejea maana yake tena na tena ninaongezea kurejea kwako kwa mme wako tena na tena yani ninaongeza shauku ya kwawe kuwa na mme wako tena na tena ukitaka ujue nini maana ya jambo hiyo tumesoma ile timoteo ya kwanza surl ya pili lipokuwa tunasoma mstari wa 12 hadi mstari wa 14, alipokuwa anasema ya kwamba mwanamme hakudanganywa ila mwanamke alidanganywa nini kinachorejeshwa hapa sikiliza kilichosababisha shida ikaingia ni kujitegemea na mungu anaumba akitoa ubavu kwa mwanamme ili ionyeshe kuwa pamoja nisikilizeni vizuri kitendo cha mwanamke huyu wa kwanza kujitegemea kukaleta mwanya ambayo ibilisi alihutumia na hapa paulo anaandika katika kitabu hicho cha timoteo ya kwanza sura ile ya pili na ule mstari wa kumi na hadi kumi na nne kuonyesha ya kwamba kwa kujitegemea alijikuta amedanganywa na kitendo hicho ni kueleza hivi ninaweka hamu ndani yako ya kuwa pamoja na mme wako urudi tena na tena ndio maana anaposema kwa kaini dhambi inakutamani maana yake ina shauku na wewe tena na tena haimaanishi ya kwamba dhambi inataka ngono na kaini la itakuwa ni kituko kabisa hakitakubalika popote na neno hilo iloteshukaa maana yake utaendelea kuja kwako na kwako na kwako tena ina shauku ninaweka shauku ndani yako mwanamke ya kuwa pamoja na mme wako ikiwa na maana ili maisha yaendelee baada ya dhambi kuingia duniani mungu anaongezea kwa mwanamke shauku ya kuwa pamoja na mme wake na ndio hiyo neno ambalo tunahitaji kuelewa mungu hajaleta tamaa inayotumika pale kama tamaa ambayo inatumika maneno mengine la ila anaongezea sasa yeye ameitwa afanye moja kubwa sana jana tulisoma lakini tarudia pia katika efesosulehle uh, uh, ya tano na mstari wa mbili enyi wake watiini wa ume zenu kama kumtii nani bwana ninahitaji pia nielezee tofauti kidogo ya neno hilo uh, neno kutii kunakotajwa baina ya mke na mme ni tofauti na utii unaotajwa baina ya mtoto na mzazi yako maneno mawili yametumika kutofautisha moja ni hupataso na jingine hupakouo ni maneno mawili ya kiunani popote ukiona utii wa mke kwa mme neno linalotumika ni hupataso lile linalotumika upande wa utii wa mtoto kwa mzazi linaitwa hupakouo sasa ili nieneze tofauti ya maneno hayo hupakouo maana yake ni hivi hapa yuko mzazi halafu hapa yuko mtoto mtoto awe ameketi kwa chini halafu mzazi anazungumza yuko kwa juu kwa hiyo kama ningekuwa na mtoto hapa angekuwa ameketi kwenye h ngazi hapa na mimi nikiwa hapa juu nampa maelekezo utii ni hivi ule wa mzazi na mtoto ni kwamba wewe, iti, wewe kufanya tii kwa sababu uelewa mpana wa neno hilo ni mzazi lakini upataso haimaanishi hicho upataso inamaanisha hivi kwa kuwa mwanamume atakupenda atakuli atajitoa kwa maisha yake yote kwa ajili yako kwa ajili ya ustawi wa maisha yako upataso ina maana shirikiana naye inamaana uunganishwa naye ina maana itikia upendo wake ni tofauti na utii wa watoto kwa wazazi ndio akasema watiini waume zenu uitikieni shirikianeni nao maana huko ni kama kumtii bwana mungu asaidie waada ya kusema ndio nakubali utambue wewe ni pacha wa mwenzi wako na kila majukumu anayofanya mme wako unafanya pamoja naye tambua nafasi yako wewe kutii shirikiana naye ungana naye fumba macho tuweze kuomba mungu wetu asante kwa asubuhi ya leo unaponena na aliyeolewa kujua nafasi yake kwa mwenzi wake kwamba yeye ni mwenza ni pacha yeye anafanya pamoja na mme wake lakini anapaswa ashirikiane aitikie upendo wa mwenzi wake atii kwa kudhihirisha ya kwamba ni pamoja na mwenzi wake bariki ndoa hizi na wote wanaotusikiliza na kututazama katika jina la yesu amina